Ni sasa imebaki ngapi? Moja. Na itanaza nani? Raila. Itanaza. Why is he doing that? It's intelligent. Hey. Yes. But it's not independent. Everybody wants to be independent. Put independent. It's intelligent. What independent in you? Oh, you know. One independence. Independent. Sikwanza tunasikiza discussion za umbwa. Sipe ni maumbwa. Watu wako watoshia kwa umbwa. Sipe ni content. Nataka ni dogi. Tunataka kujua ni gani mbaya. Unajua ngoso, independent ni kujitegemea bro. Yes. But intelligence ni akili. The dog is sharp. That's why he's a fear of it. That's why dogi, yodo go nambia suru nambia. Koli najitegemea. Iliko intelligence, that's why he's a fear of it. Zivara akili. Still independent. I'm going to be a little bit. Sasa hizo dogi hawezi jibu swali. Jibu swali. Why dog? Why do you choose dogs? Bro, suko na are they intelligent ama difference umbo na paka ni? Sili pesa. Hiyo unaweza uza nyingine wezi. Ndio maana unapenda umbo. Hiyo ni kweli. Ni kweli. Ningekuwa na wahi. Dogi. Eh, kweli. Haya, fuck. Mimi, nachukua paka. Paka, awe. Utauza. Awe. Men lives. Wote mshi mara tisa. Weka hapa paka na unipea shoka. Kaita kufa uli. Hiyo ni upasa ukeza kufirema kama mtu mjinga. Unaona mtu yosafu. Alazma ufirema. What's key place hapa juu? No, no. Let me tell you something. What's key pala juu? Kole bili pala juu? Paka iruke kutoka pala di chini. Ajo is daddy. Panya. Asa sikia panya. Panya. Sikia sa panya. Sikia panya huku. Rada piano. Demi yako yivaa baika pala. I'm embarrassed. Hakuna paka ingine kenja. Why? Siyari dogi. Hari dogi. Uno kwa hivyo za center. Asa. Uko kamera lafu na fashion. Nawe ya. Uwa nini ya. Uwa mela haika. Atikia. Abede ni kweli. Wezi kana paka mbili kijana. Sai tulikuwa dogi. Tushafusharuka ni paka. Paka ilikuwa tu example kuuliza. Mizo tuna paka. Mbona? Paka ni mbeze kuna asi wanapenda paka kuliko dogi. Huyo amepeana explanation yake video. Yako ya paka ni gani? Mbona, why do you love cats? As in, utiki paka. I think paka. Paka maybe pia ni intelligent. No, relax kwanza. Paka, but I don't know. I think paka ni smart sana. Ukiangalia di cat family. Iko independent. Cat family. Baba. Acha paka usiangalie pusi na pusi. Usiangalie pusi na pusi. Wewe unasikia eh? Rudi kwa paka. Sio kwa baika huko na sikia. Usiangalie hivyo kwa paka. Rudi kwa paka. Acha na simba. Acha na simba. Rudi kwa paka. Sema hivi. Paka ikitupwa nje, itaua paka hiyo. Rudi na paka. Eh? Ah, hiyo.
Ongea. Mwache kile mimi ya mse amepost dogi akasema hivi. My future goal is to become what my dogs things are. English mean. Zungu mkuti. Wewe ni Kiswahili. My future goal amepost picha ya dogi na even amesema my future goal is to become what my dog thinks I am. Oto dog yako kujonga wewe ni mse mfit mbaya. That's what I ndakimbilio kwa nyumba. Ya jioni mse mfit umemlekea food. Unanga story, ndio. Dogi acha dogi is danganya. Even ndio kusho. Mimi kwa dogi. Dogi itakuja. Ojo ina bow down ina unajua hiyo story. Anyway kutambua. Eh, mtambua. Dogi mimi nikitaka ni azin. Gule kila mse, wachikivu kwa dogi yako vile kujonga wewe ule mse. Nikitaka dogi wewe kuwa hiyo. Wajua uko si kama dogi, wewe dogi nafikiria wewe ni nani? Juu dogi nafikiria wewe ni mse mmoja. Unajua mse mmoja. Sasa somba na mtu mmoja mwenye kwa right. Yeye anafanya tunajua Kenya unafanya. Exactly. Kwa maji na ruka tu. Hiyo kwa. Hiyo kina zaidi na kuangalia wewe ni ajabu. Injinia akiwa kutoka mba. No, this is matter. Kama kola kuna safu kama tiger na ziko leo kwa. Engineer. Unapenda umbu wa mapaka? Unapenda umbu wa mapaka? Umbu wa mapaka, engineer. Ata umbu wa mapaka. Eh, gani? Unapenda gani, engineer? Eh? Ni gani? Sijui napenda gani. Wewe una umbu wa? Nitapana. Paka? Nitapana. Sasa, kazi ni kumonchoka tu. Eh, tiga kuhoje, kani ya mauro. Eh, niki, rora, kiria, kwele kabila. Engineer, wasa unapenda dogi gani? Apendi umbu, eh. Na paka? Heri unishe mbuzi. Mbuzi ya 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 mbuzi